What's up my people? Karibu tena kwenye lile show la kijanja, show la kishua, ambapo hii leo basi tunataka kuangalia msanii Ringtone Apoko. Na Ringtone Apoko manze amemuingia Jaguar sana. Anasema Jaguar alitoka kwenye usanii akaingia kwenye siasa, na kwa maana hiyo alijishusha sana kwa sababu alikuwa anapiga show kwenye East Africa, alikuwa anazungumzia wananchi wote wa Afrika Mashariki, lakini baada yake kuingia kwenye siasa akajifunga kidogo hivi, akakuwa akizungumzia ama alikuwa anaongea na watu wa starehe peke yake katika kaunti ya Nairobi. Lakini kile kitu ambacho kimetushangaza ni kwamba Apoko amefichua ati Jaguar alikuwa anamkopa pesa afanye campaign. Yani hivi Ringtone akona pesa ngapi hivi? Anasema alikopesha Jaguar mihela mikwanja ili Jaguar aweze kufanya campaign, lakini kwa bahati mbaya Jaguar akaanguka kwenye mchujo, na sijui sasa kama amerudisha pesa za Ringtone. Ringtone alikuwa akizungumza na Willy Tuva. Jaguar ako chini yangu, mimi ndo nampa Jaguar pesa. Mara mingi sana Jaguar ananikopa pesa. Amekuwa akinikopa hata kwa kusimama tumemsaidia huyo na akapoteza pesa yetu, hata tuko na hasira. Huyo Jaguar ni bure sana. Yaani anatukopa pesa, anatuomba, anaenda anaanguka. Tena anaanguka kwa mchuzi. We, ndo hivyo sasa. Ni tuhuma tu, ni allegation kwamba Ringtone Apoko alimkopesha Jaguar pesa za kufanya campaign kwenye hizi campaign ambazo zimeweza kuisha za 2022. Hayo ni maneno ya Ringtone Apoko mwenyewe, msanii chairman wa gospel, anajiita hivyo. Lakini pia kijibu hayo maswali alisema pia yeye hapendi wasichana ambao wako na tuseme nini, hapendi wasichana ambao wako na mzigo mkubwa hivyo. Ringtone aliyasema hayo, lakini ndio hivyo, tusimamie hapo, tupatane next time kwenye hii show. Adios. Kindly remember to subscribe.